So are there apostles today? What are the jobs of apostles? Je, swali hili linahusu mitume. Je, tunao mitume leo na kazi za mitume ni gani? Now the Bible talks about the fivefold ministry. Biblia inazungumza kuhusu vipengele vitano vya huduma. Now to my understanding, the apostle would be the leader leading a ministry or leading the ministry go in a certain direction. Naamini kwamba mitume atakuwa ni mtu ambaye anaongoza huduma kutoka njia hii kwenye njia nyingine. They receive directions from God to lead a group of people serving God in a certain direction. Atakuwa anapokea ufunuo kutoka kwa Mungu ukimwelekeza jinsi ya kuongoza hili kundi ambalo Mungu amempa. He could be pioneering a ministry, starting a ministry. Anaweza kuwa aliyekuwa mwanzilishi wa huduma. But usually a pastor of a church is not called an apostle. Lakini mchungaji wa kanisa huwa haitwi apostle mtume. Usually that he is leading certain churches in a certain direction. Hata kama pia yeye huwa analiongoza kanisa kwenye hatua zingine. It's something not clearly stated in the Bible define what it is. This is what my understanding is. Mambo haya ambayo nayazungumzia hayaja nakiliwa kinaga ubala kwenye Biblia, lakini nazungumzia akili zangu tu.